kuwa kuna maghost usiku, maybe uko night shift, kuna zile maghost zinatembea ama watu wanaamka, ama pia sisi uvuta madawa ndiposa tuweze kufanya hii job. Lakini kitu nawahakikishia hakuna kitu kama hiyo. Hii inakuanga tu rumors za uongo. Wengi wananiogopa. Wengi wananiogopa. Juu najua maybe nikitoka job nimechoka, uangastaki kelele ama kucheka cheka ovyo ovyo. Sasa wengi uogopa, hata wengine wanaulizanga watoto wangu kama mamako anachekanga, anakaanga stone face. Wengi wanasema nilishazoea kushika maiti mpaka sichekangi. Lakini ni ile natoka tu job nimechoka, lakini job yenyewe ni poa. Okay, job asubuhi watu wa day shift. Ukiingia asubuhi una sign in. Ukisha sign in una change nguo za job. Ukiingia kama ni Monday tunafanyanga usafi, kuosha fridge, ukuta, hizo mameza mpaka saa 5 hivi tuna relax. Tunatoka lunch 6:45 tunarudi saa 8. Sasa tunasaidia raia. Mtu akiwa na shida ama amekuja kuona mtu wake tunamsaidia. Tuesday pia saa 10 ikifika tuna sign out. Mtu anaenda home, watu wa night shift wanaingia. Au watu wa night shift ni watu wa kupokea mili ya usiku. Juu hakuna mtu mwenye anaweza, hatuwezi lala sisi wote job. Watu ni wawili. Aje watu wengi wanatuchukulia si ni kama si binadamu. Lakini si ni binadamu. Tuko na ile feeling ya mtu tu mwenye anawak mali ingine. Isipokuwa sasa tunawak na watu wenye waongei na mtu mwenye ezi jigeuza. Hakuna chochote anaweza fanya mpaka umweke hivi hivyo ndio utampata kesho. Lakini sisi tuko na feeling pia kama raia tu wengine wa kawaida. Watoto huwa wanafurahia job yangu juu kwa familia yetu yote hakuna mtu mwenye ufanya mambo na mochari. Ni mimi peke yangu. Na hiyo iliwa disappoint sana juu nilikuwa muoga hata huwa waamini mami ufanya hii job. Wanafurahianga sana. Hiyo mili ya aina wenyewe tunakaa mpaka miezi mitatu. Yeah. Na hiyo ni kitu wanga tunaitangaza. Ile mili imekaa saidi tuta dispose. Kwa hivyo tuna miezi mitatu tunatupa hiyo. Yeah. Inapelekwa Lang'ata. Lang'ata Cemetery. Hiyo disposal inakuanga ni mass grave. Yeah. Unajua kuna kitu moja. Mukikuyu ni wengi na ni wako wengi. Kwa hivyo hawatakangi kukaa na maiti. Kwa hivyo wanazika haraka ndio pesa zikuwe nyingi. Kwa hivyo kwa sababu wanajua maiti akikufa amekufa. Yeah. Kwa hivyo watumiangi pesa nyingi kwa sababu ya kuweka mwili kwa mochali ikae siku nyingi, pesa itakuwa nyingi. Kwa hivyo vile alikuwa naongea, hakuwa naongea makosa. Alikuwa naongea hivyo kwa sababu kukaa na mwili kwa mochali, pesa inaongezeka kwa sababu mochali inahesabu pesa kila siku, kila siku. Kwa hivyo wakikuyu wanaharakishanga, wanamaliza hiyo maneno kwa sababu kwa mochali hakuna dawa yote mtu wa mochali anatumia. Tuko nomo, tunatoka nyumbani kukonjeka ndio naenda hospitali. Ukapewa dawa hapa wanga tupewi dawa yote kuhusu mambo ya mochali. Yeah. Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nimefanya kazi usiku na nimefanya hata nikiwa peke yangu. Lakini sijawahi kuona kitu kama hiyo. Yeah, hiyo ni unajua mtu akiwa nje anaweza kuongelesha kuambia huko lazima maghost, lakini hakuna ghost hapa. Ni vile mtu anaamini. Yeah.